tukiendelea na zoezi letu la wahoji ndugu washiriki katika tuzo hizi za Tanzania Union Government Leaders Awards. Nikilipoti hapa City Mall Poster, niko hapa na mmoja wa washiriki pamoja na washindi wa tuzo hizi za Tanzania Union Government Leaders Awards ambazo zimeandaliwa na taasisi ya Step to the Future. Tuzo hizi ni za mwaka 2021 mwaka 2022. Niko na ndugu mgombea, tuweza kufahamu anatoka chuo gani, anaitwa nani, na vile vile ana mtazamo gani juu hizi tuzo, lakini anajiona wapi katika kedia yake ya uongozi. Karibu kiongozi, unaitwa nani? Asante sana. Kwa majina anaitwa Michael Mussa Olomi. Naam. Ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha sayansi na teknolojia Mbeya. Naam. Ya leo nimekuwa mshiriki katika tuzo hizi katika nafasi ya speaker bora wa mwaka. Naam. Kwa mwaka 2021 2022. Lakini pia ilikuwa katika kinyang'anyiro pia cha kutafuta bunge bora la serikali ya wanafunzi kwa mwaka 2021-2022, ambazo kuna mshukuru Mwenyezi Mungu katika nafasi zote ambazo niliweza kuchukua, zote nimeweza kushinda kwa siku ya leo. Unajisikiaje kushinda kuwa speaker bora wa mwaka, lakini bunge lako uliokuwa unaliongoza kushinda kuwa bunge bora la mwaka katika serikali za viongozi wa vyuo nchini Tanzania? Na utupe sababu iliyowafanya nyinyi mshinde. Unafikiri kwa nini bunge lenu na wewe nafasi yako kama mbunge na kama speaker wa bunge la chuo cha Mbeya kimeweza kushinda tuzo hii ya Tanzania Youth Leaders Awards kwa kipengele cha best union speaker of the year, lakini vile vile union parliament of the year? Karibu. Nashukuru sana mheshimiwa, nashukuru sana. Na binafsi najisikia furaha sana, na sio furaha, tunajisikia pia ni mtu mwenye bahati sana. Kwanza niwashukuru sana waandaji wa tuzo hizi kwa kupekee sana kwa kuandaa tuzo hizi, na leo hii tumekabidhiwa tuzo hizi. Hizi ni tuzo za kitaifa, sio tuzo za kimkoa, ni tuzo za kitaifa. Hiyo basi sisi kama serikali ya wanafunzi chuo kikuu cha teknolojia Mbeya tunajisikia faraja sana, na tunashukuru sana katika hili. Sisi kama serikali ya wanafunzi tunasema kwamba tumekuwa washindi, sio kwa sababu sisi kama ni bora sana kuliko wengine, hapana, ila ni kwa sababu sisi katika bunge letu basi tulishi katika ile misingi yetu ya kila siku ambayo tunaamini, misingi ya haki, usawa na uwazi wa kila mmoja. Na naamini mimi kuwa speaker bora wa mwaka sio kwa mimi ni bora zaidi kuliko maspika wengine, ila watu ambao waliweza kuwa nikiwaongoza kwa kipindi kile cha mwaka 2021-2022 basi wao ni watu bora zaidi juu yangu katika maisha yangu ya uongozi. Nashukuru sana. Umeeleza vizuri kwamba moja ya sababu ya kufanya ushinde sio kwamba nyinyi ni bora kuliko, lakini ni vile ambavyo mliishi kwenye misingi na taratibu ambazo mnapaswa kuzitekeleza, lakini katika ubunifu wa hali ya juu. Tunakupongeza ndugu kiongozi, na tunakutakia ushindi mwema, lakini iwe ikawa safari ya kuendeleza akati za uongozi na kuwa mtumishi mwema wa jamii inayokuzunguka. Asante sana.